Unalala na nyoka inakuja unaiona ndio hii. Eh. Unaiona nyoka? Eh, mara tatu. Na unaingojea? Tulikuwa tunangojeana. Au mlikuwa mnangojeana? Fanya kichwa hivi. Uko na master? Kichwa yako si mbaya? Si mbaya. Uko nomo? Eh. Are you understand English? Yes. Nyoka ulikuwa unalala naye mwaka gani? September 2019. Unaitwa nani? Neli. Eh? Neli. Neli. Neli uko na masters? Yeah. Nyoka ilikuwa inakuja. Unangojea nyoka na nyoka inakungojea? Eh. Kama bwana na bibi. Tulingojana mwaka moja ama mbili hivi. Sasa nyoka ulitoa wapi ndio ikuoe? Sasa unajua siwezi explain juu sasa ilikuja na story na bangi. Unaona? Ilikuja na story ya bangi. Eh. Sasa si kitu normal, si kitu ya kawaida. Ni kitu yenye ili happen nikiwa out of my mind. Okay. Yeah. So sasa hii nyoka ilikuwa inatoka wapi? Ili happen kwa bedroom yangu, kwa yes. Nyumba yetu, yes. Nyumba yetu ya mzazi wangu. Uh-huh. So tukapendana vile unaweza pendana na mwanadamu. Na mwanadamu, vile unaweza pendana na bwana. Mhm. Sasa, so hii nyoka ilitoka wapi? Nataka kujua ilitoka wapi. Okay, ni half spiritual half. Oh, uli have sex na nyoka spiritually. No, ni half spiritual half the real snake. Unaona? Yes. Ni half seti ni si ya kawaida na ni kubwa sana. So ikakuja tukalala nayo for 1 hour hivi. Inalala na wewe kabisa kama mwanaume. Eh, tukamaliza pamoja after 1 hour. Mkamaliza pamoja. Ikakuja ikalamba tumbo after 3 days. After 3 days ikalamba tumbo. Eh. Sasa from there on ndio akanipea kitanda. Hiyo nyoka ikakupatia kitanda. Kitanda imeandikwa kitanda ya mahogany hivi moringa unaelewa zile hardwood. Imeandikwa aje? Imeandikwa hapo kando imeandikwa 6. Hii kando ingine imeandikwa 8. Alafu hapa juu mali ya kuweka mattress imeandikwa Nelly and Devil. Nelly and Devil. Nelly and the Devil. Yeah. Na hiyo kitanda uko naye? Niliuza, nilishindwa kulalia. Au uliuza? Yeah. Na walikuletea ama uliona tu? Ni story mrefu pasta, but ilitoka kwa nyumba yetu. Oh, ilitoka kwa nyumba yenu? Yeah. Kwa hawa? Yeah, sasa nikihama, mimi nikienda kuishi peke yangu. Sasa ndio nikapatana na hii kitanda, I think ndikuwa in the process ya kuadmire. Sasa ndio nikapata imeandikwa, ndio nikakumbuka what happened. Mama, wewe unajua hiyo kitanda? Uwezi ukakumbuka. Ni miaka like 2015. Yeah. 2015. Yeah. As in hiyo kitanda imekuwa kwa nyumba for 20 years, 15 years. Where's your father? Kitanda. Your father, babake akwaje? Ni kwa sababu nimeanza kushikanisha, there is something ilitupiwa huyu mtoto. Yeah. Yes. So kuna something ambayo unaonango kibandilika? Eh? Unaonango kibandilika? Kwa maji. Hey. Sasa unajua me yes. Apart from kuonana na hiyo story ya nyoka, mm. Nimeona vitu nyingi sana. Mm. Vitu nyingi like 8 things. Nimejiona kwa video, vitu zenye nilikuwa nafanya. Nimeonyeshwa video. Na pia nimepewa manguo kama zawadi. Okay, na bangi sasa hii umebeba? Yaani nilivuta jana usiku. Na kwa backpack yako hakuna bangi? Kuna nini? Usiku. Ulivutia hapa usiku. Ulivutia hapa. Pale nyuma. Tulilala hapo. Ulifuta usiku. Hebu leta hiyo kibeti yake hapa. Tuone hiyo kibiriti. Hii ni kibiriti. Na hakuna bangi ulibakisha? Ah, nimemaliza. Ilikuwa imesokota ngapi? Hata kibiriti yenyewe amemaliza yote. Hata hii ni kama si iko na bangi kidogo hapa ndani. Ah. Hii ya ngirini ni nini? Nini? Zile vitu zinamwagika. Zile zinamwagika sa bangi. Si hii ni mbegu hii naona ya ngirini. Mbegu. Hii ni mbegu. Mama,
Tunaona hii ni mbegu ya green. So sasa bako kunywa bangi. We sasa nimejaribu kuacha, as in nimekuwa nimejaribu, nilisema nimejaribu kabisa, hii ndio kitu ilinifanyia hizo vitu zote. So ni iliniharibu literally, unaona? Yeah. So nafikirianga nikiacha tayari ishafanya the damage. Sasa tuendelee mpaka mbele mali tafika mwisho. Lakini Mungu akinisaidia niweze kuacha nitashukuru. Uko tayari unataka kuacha? Eh, niko tayari. Umejaribu kuacha bangi imeshindikana? Nimeenda rehab. Umeenda mpaka rehab? Hata niko na deni ya over 350 rehab. Eh, usipokunywa unasikiaje? Nikivuta na kuanga nabadilika. Unaona? Uko ndani inabadilika. Mwili nje yes na baki neli. But sasa ndani inakuwa something else. Naanza kuona vitu zangu, kusikia vitu zangu. Na pia ikani waste memory. Unajua mimi ni mwalimu, so nafaa kutumia akili. Yeah. So ilipate imekuja ikaribu mpaka brain yangu. Huwa nasikia upepo ndani mpaka sahi tukiongea, nasikia anga upepo tu. Usipokunywa unasikia aje kabisa? Unasikia kama nisipokunywa ni ile withdrawals, una feel unagonjeka, una feel unahitaji, unajipata unatembea unaendea tu kama mwendo wazimu. Kwa unajipata, lakini ukikunywa unasikia umetulia. Natulia. So hiyo ni kumaanisha kwamba imeshaingia kwa damu, si ndio? Na sisi tumutengenezee leo, tunakula damu ya Yesu. Akikunywa hiyo damu itakilia kila kitu. Mama shukuru Mungu, maana leo ndio mwisho wa hii mateso. Amen. Leo ndio mwisho wa hii mateso. Huyu ni second born wako. Na akienda na hii barua hakuna sure anaendanga anakosa kuchukuliwa. Ii. Akisha chukuliwa, hawezi akamaliza mwezi anatoroka. Nimefunza hadi campus. So, niko sawa. Oh, umefunza baga campus. Igaton. Lakini ukiandikwa, unatoka. Aspendi kazi, misi juika anezafanya kazi. Na hiyo mapepo, uliacha kuyaona, ama bado unayaona? Sasa, ilibaki imeingia kwa kichwa. Sasa, nimelala na hiyo nyoka miaka mbili, day in, day out. Siku inaingia, siku inaenda. Tunalala nayo. Mimi nikilala chini, naingia kwa hiyo, the other world, tunalala nayo. Tulia mama tu. So, imekuwa ikinisumbua, but vile nimeenda kwa makanisa, kuombewa the past 6 months, jaota nayo, so na feel at peace ndani. Na umezaa nayo? Tuliza. Mulisa? Na mtoto kwa hiyo? Si alichukuliwa, alilamba tumbo. Oh, alilamba tumbo akachukua? You know, this is a very funny story. You know, unaona mtu anatembea. Ukiona mtu akikwambia umsaidie, simama kwanza umsikilize, kwa sababu ienda ikaa wewe ndio msaada wake, umetumwa kwake na Mungu. Hata mtu anatembea tu, kama unamuongopa akikwambia nisaidie, asimame pale, usimame hapa, umsikilize. Ienda ikawa wewe, maana uko na anointing, wewe ndio utamsaidia ili aweze kupata msaada wake. Mama, nitakuombea, nitakusaidia huyu mtoto. Atakuwa sawa. Pika magoti yako. Angalia huko tu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa. Na makosa. Nimekukosea. Nimekukosea. Na nimekosea wazazi wangu. Na nimekosea wazazi wangu. Ninaomba leo. Naomba leo. Kila roho. Kila roho. Ya kishetani. Ya kishetani. Na kila agano. Na kila agano. Niliyounganishwa naye. Niliyounganishwa naye. Nikiwa ninajua. Nikiwa najua. Na nikiwa sijui. Na nikiwa sijui. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Ninavunja hiyo agano. Navunja hiyo agano. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na ninaomba msaada. Na naomba msaada. Kutoka kwako Mungu. Kutoka kwako Mungu. Andika jina langu. Andika jina langu. Kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Futa jina langu. Futa jina langu. Kitabu cha mauti. Kitabu cha mauti. Ninajitenga. Najitenga. Na kila agano. Na kila agano. Niliyofanya. Niliyofanya. Na nyoka. Na nyoka. Na watu. Na watu. Na mapepo. Na mapepo. Na shetani. Na shetani. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Niweke free. Niweke free. Niondolee tamaa ya bangi. Niondolee tamaa ya bangi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inua mikono yote miwili. Baba, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya sasa huyu. Ifikapo Jumapili atakuwa sawa kuliko siku zote. Ninakubariki, natamka baraka kwako, na namweka free, na kanisa lote tuseme amen. Thank you. Simama.